Karibu katika channel yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni jumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Mido Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Mido Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa raha ya maisha ili maisha yanoge. Fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Mido Simba. We are everywhere. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby, so I'm gonna give it to you. Is it
Karibu katika channel yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii. Kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante.